Alright, tena mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri tena zaidi. Tunakuja basi kujipoka kwenye ruti za mwanzo mwanzo, na tunakuja pata basi hapa, hapa ni upande wa Ukraine. Hapa ni upande wa Ukraine. Tunakuja kupata basi hapa kuna madinga zinakuingilia, na sila dinga zinakuingilia basi hapa ni madinga matatu. Asante zaidi. Na tunakuja kumpata JJ. We, wamekufika. Jamaa kwa jina JJ. Nako mtazamaji, kumbe kulikuwa na biashara fulani ambayo sikuwa sinafaa kufanywa aras nyewezi. Unaona? JJ amekuingilia hapa. Jamaa kwa jina la David Badista. Nao kuna wauzaji na wanunuzi wanataka kuja kuhusiana silaha inatambulika kama vile basi hapa plutonium. Good to see you, JJ. Likewise, General. Welcome to Russia. Let's get on. Good to see you, JJ. Welcome to Russia. Jamaa kuja kuuliza basi hapa wapi hizo mabrungo. Jamaa akaletewa hapa kuna diamonds. So alikuwa anabadilishana diamonds na ile plutonium yenyewe ndio hiyo. Nona? Yield of 800 kilotons is possible. Take your time, gentlemen. We want everyone to be happy. Yes, nataka kila mtu aweze kufurahia. Kumbe alikuja kumuliza Vavara, unajua ni aje? Naona sasa hapa ni nani anataka kutengeneza hizi isra? Unamaanisha nini? For your weapon. Nani anataka kutengeneza isra? Jamaa kusema, mbona unauliza? Tiny plutoniums. Hii ni tiny plutoniums. But the build is most critical. That's it. I know people. Simple question. No. Lakini jamani, muuliza, mbona unaniuliza? Who are you? Are you a spy? Is there a problem? Yeah, there is. There's a problem here. This guy is a government agent. Huyu mtu ni mwana government agent. Maybe anaweza kuwa Interpol ama CIA ama MI6. Don't be crazy. Wewe mwambie acha ujinga. I'm just a guy. I am just a guy. Mimi tu ni mtu kama wale watu wengine. Mimi si agent venye unasema. I am a just a guy. Na mimi ni mtu ambao ninatumia mtu mwingine kuja upande wa nyuma. Kumbe kwa wana SCIA na waliweza kuelewa ya kwamba na kwaiti huyu ndio JJ. Ujamaa ni sakaribu kila kitu kulingana venye ameanza kuongea. Lakini jamaa kuja kumwambia, sikiza, kulingana venye unaongea basi hapa basi hapa English. Hauongei kama Russian. Shows how much you know. And that fake accent. Is that supposed to be Russian? I mean, take an acting class for God's sake. You sound like Mickey Rourke in Iron Man 2. He's just guessing. Testing him. We're good. Nothing to worry about. Yes, musijari. Jamaa kuona amejulikana, mwanzo ile Kiingereza anaongea, aongee kama wa Russian. Anaongea kama mu America. All right, you got me. Oh crap. Not in the game. Jamaa kaambia, unajua ni aje? You know what I mean? It's weird. Being a soldier, it came naturally, this stuff. You know, not so much. But there is one thing I'm good at. What's that? Kuna kitu unafanya mzuri. Kicking ass. Adupige nani sasa? Unaweza piga nani? Jamani, mwambie kuna kitu mimi nafanya maishani mzuri. Mimi huwa napiga watu. Na usicheke. Kalipua gas enye ilikuwa kando, kisha akawanza shasha cheki, akawanza. Na kumbe, mtazamaji, jamaa yetu anakuanga ni spy, na alikuwa ametumwa ili kuja kujua basi hapa ni nani ambapo anaenda kununua ile silaha aina ya plutonium. Bali na hivyo, walikuwa nafaa kujua ni nani atatengeneza ile plutonium ili aweze kuunda basi hapa kombora. Lakini juu amejulikana, ilibidi alibu kila kitu. Ilibidi haribu kila kitu. Sababu aliweza kumjua. Oh, I told you. Yes, I told you. Niliwaambia vizuri zaidi. Jamaa taharibu kila kitu hapa. Akachukua basi hapa nini? Alichukua ile brungo. Alichukua ile plutonium. Na akamua basi hapa ni kuchomoka nayo. Wow. Wakati huo huo, kumbe alikuja basi hapa kaipa gari. Hapa naye kule jamaa anataka kupiga marisasi kidogo. Kuona basi hapa jamaa amejama ametoa bunduki, wakaamua kuliupa na reverse. Naye jamaa itoka mako kufuata. Cheki. David Batista. Jina lake anasema basi hapa ni JJ. Wa. Akaamua kuwafuata shasha. Cheki maneno. Ai. Wale wasensi wawili aliamua kuwafuata. Na mishoni hapa naye kaenda kuselect basi hapa ngoma. Akuta hiyo ngoma sio mzuri.
tafuta ngoma, kuna ngoma ambayo basi hapa yanaipenda zaidi. Shalala. Na pana wafuata basi hapa wale wajinga. Wajinga walikanyaga nje. Wakaamua kumena. Kwa hila kati ya kuendea kutafuta basi hapa ngoma, hiyo ni kumaanisha kwamba na kwaiti wale wajinga na wao juu walikuwa wamesa basi hapa kujua ya kwamba jamaa yetu ni mwana agent, ingarao hajulikani ni mwana CIA, ni mwana MI6 ama ni mwana Interpol. Kwa hivyo lile dinga lilichomoka na likaenda title la sinema likiwa ni My Spy. Title la sinema My Spy. Tuchomoke upande wa Ukraine Russian. Atu kuingiri upande wa Langley, Virginia. Upande wa Langley, Virginia. Mana bubasi hapo na CIA wanapolea cheche kufika, wanimpigia makofi manaka alifanya kazi mzuri. The man, the myth. Yes, na hapa kuna mansi mgeni amekuja kujiunga basi hapa na CIA hivi karibuni. Sasa wakati alifika alimwambia mansi, venye ulifanya poa. Age Turner, like 50 shades of amazing. Kim needs to see you ASAP for the debrief. Yes, unahitajika na mdozi haraka iwezekanavyo. Have a good day. Oops. Kumbe huyu mansi ametamani sana aweze kuwa basi partner ya JJ. Sasa mtu saliza kumuita na kamuambia nye ulifanya kazi mzuri. Boss. Yes, boss. Being sarcastic. Lakini ya kamuambia sasa wavara JJ. Just to stop a sale, JJ. Tulikuwa tunakuambia basi hapo isa kusimamisha na tuweza kujua. Take the rest of the network down, but that's kind of difficult now seeing that you killed everyone. Yes, umewa kila mtu. Egovich. Umewa basi hapa Egovich. The finance. Ukalipua. Head. Look, it's because of you, we have nothing. Yes. Kwa sababu yako hatuna chote. Lakini jamaa akamwambia nilipata protonium. Akaambia sasa ndio umepata protonium. Just got away with it. The only one. Akafahamishwa kwanza huyu jamaa ndiye kuenda na huyu tu ndiye alikuwa anafaa kujua mwenye anafaa kutengeneza ile protonium. Look. Your special forces record is impeccable. Yes, akafahamishwa wana special forces walikuwa basi hapa wana record kila kitu. Ni wacha nikuambie hivi cheche, wewe ni spy. Na unafaa unaangalia mtu na unamsoma kenye anafikiria. Lakini wewe mwenyewe haufanyi hivyo. Sababu kama mwana spy unafaa kuangalia mtu tu na unajua anafikiria nini. Kama saa hii unajua anafikiria nini? Absolutely. What is my face saying? Yes, uzongo unasema nini? Should I start reading now? Unataka nianze kusoma saa hii? Oh my god. Look, JJ, JJ, I respect you. Okay. Nilikuwa na respect, utafanya kitu mzuri. Lakini hakuna kitu umefanya ya maana kwa saa hii. I just don't think you're cut out for this. Take the rest of the day off. Go home and get some rest. Yeah, unahitaji upewe off na uende nyumbani ukapumzike kidogo. Okay, basi JJ aliamua kurudi basi manyumbani. JJ aliamua kurudi sasa manyumbani. Akafika hapa, kuna kasamaki anapenda sana. Wakati anatoka huwa anapea mtu fulani anamchungia kwa jina la Jimmy. Naona kuna kijana kwa jina Jimmy ambaye anampiga anamchungia ile samaki. Akirudi anakuja anaichukua. Sasa hii ni manyumbani yake basi hapa JJ. Hapa ni napolea jamaa jaoa. Akosoro namna hiyo. Unaona? Unaona venye yako na kinyumba kibigi. Lakini sasa anakuwa kasoro. Kwa hivyo yeye alikuja nyumbani kenye tu anafanyaga ni kuongeleshana na ile samaki. Hii ndio kitu ambacho basi hapa JJ yeye ufanya kubwa ni kuongeleshana samaki sababu hana mtu wa kukaa nayo. Good night, Blueberry. Yes, good night. Anaambia samaki. Na ukiangalia basi hapa kwenye ukuta kuna mapicha. Mwanzo kwamba jamaa yeye mwenyewe basi hapa samani alikuwa ni mwanajeshi. Kisha Santa sana nika kahalam yoni alam asubuhi. Kumbe nako tuchomokea aras nyewe hizo. Tukuje tupate basi hapa kaka mtoto. Unaona? Aka mtoto karafaa kuelekea basi hapa shuleni. Unaona? I saw them in a concert few times when I lived in France. Yes. I'm really into French music. Sasa kana jiongeresha. Mwanzo kwamba basi hapa ni wakati wa kwanza kukuja upande basi hapa wa Langley, Virginia. Na amekuja kustudy ama basi hapa alikuja basi hapa kusoma ile hivi. Na hivi karibuni ama leo ndio mara ya kwanza anafaa kuelekea basi hapa shuleni. Na sasa makosa ni kuwa hajawahi kuwa basi hapa na marafiki. Cool shirt. Did you get that from? Okay, basi. Yeah. Na ikawa basi hapa ndivyo hivyo kwa hivyo kale katui.
kakadai basi hapa kanafahamishwa na mamake arakishe kwenda basi hapa shuleni, na mamake akamwambia sikiza. Takira alimwambia sikiza mama, mimi naboeka na hiyo shule mara naenda mwanzo kwamba zina rafiki yoyote kwa hiyo shule. No, I think that if you're just yourself that you are going to make some good friends who... Yes, akafahamishwa basi hapo yenda shuleni na utaendelea kusoma na utakuja basi hapa kutengeneza marafiki. Mwanzo hautaenda siku moja tu shuleni na utengeneze basi marafiki mara hiyo hiyo, hapana, endelea na utatengeneza marafiki zako. No thanks. Okay, basi nimwambia na mami asante basi shule, ah basi hapa ile basi la shule likakuingilia na akaamua basi hapa ni kuingia upande wa ndani. Unaona? Akaingia upande wa ndani shasha. Asante sana. Hapa ni upande wa Chicago, samahani. Hapa ni upande wa Chicago. Asante sana. Kumbe hapa kuna kuja kumuuliza, "Hey, is this French band when I..." Yes, tafadhali mamangu aliniambia mtu nisipige picha niweke basi hapa ni post kwa Facebook. Kwa nini? Posting now. Lakini walimchukua picha. Na unasikia nawaambia vizuri zaidi. Mamangu alisemaka ya kwamba na kweti nisiwai post basi hapa picha yangu kwa Facebook ama Twitter. Kwa hivyo sipendi. Guys getting party this. Oh my god, it's already gotten like 8 likes. Hata hivyo, wachinga wa kumuongelesha wakaenda basi hapa. Na unasikia mtoto anamwambia, mamaka alikataa asiwahi pigwa picha alafu inapostiwa, yani kuwekwa basi hapa kwa mitandao. Na ana rafiki. Hebu sasa tuchomoke turudi basi hapa kwa jamaa yetu baada kuenda office kumbili. Victor Marquez, former... Akuja kufamisha kuna uja makuwa jina la Victor Marquez. ...who's been trading illegal arms for the past two decades. Victor has recently stepped up his game into the nuclear arena. Yeah, unasikia mtazamaji huyu Victor, alikuwa ametengeneza basi hapa nuclear arena. Walikuwa na plani basi hapa kuja kutengeneza. Na alikuwa na ndugu yake kwa jina la David. There were reports of a... Kumbe yaaminika kwamba na kuwaiti basi hapa wakati na ambapo basi hapa David alitaa basi hapa Victor alisa kuona ati David alisa kuchukua basi hapa uongozi, alienda akamuua. But he escaped and is still on the run. Yes, alisa kumuua nuyaka. We niambie kama huyo mansi mwenye ameangushwa kama ako sawa. Kwani unaulisha na unaona hii ni kitu ambayo iko kwa pi ni ya kitabu. Akadai nimesoma nimejua kwa sawa. Nimeona basi hiyo kesi. Sells him to Azar. Boom. Our mission, take down Marquez before he can locate the plans. Yeah. Unasikia mtazamaji, huyu Victor Marquez wakiwa na David Marquez walikuwa ni mandugu. Licha kwamba mtazamaji wao walikuwa basi wanatengeneza, walikuwa na plan kutengeneza basi hapa nuclear. Na sasa wana CIA wamegundua ya kwamba na kwaiti huyu Victor anatafuta plan ya kuja kuendelea kutengeneza sinema nuclear. Kwa hivyo ni kazi yao ya kuhakikisha kwamba na kuitwa wamempata basi hapa ule Hazan mwenye ambaye iko inaaminika kwamba na kuitwa alitorokaga siku na ambao basi jamaa yetu aliweza kupata ile plutonium. Kabla mwanzo akipatana italipuka. Kisha ukafahamishwa itakuwa hivi. This Victor alikuwa na familia, basi hapa David alikuwa na familia. Na wale familia wako upande wa Chicago, Illinois. Unaona? Ile familia iko upande wa Chicago, Illinois. Kwa hivyo ni kazi ya David Padista kuhakikisha kwamba na kwetu wamekuja kwa ile familia. Sasa familia mtazamaji ni huyo mtoto na mamake. Babaka alikuwa anatambulika kama vile basi hapa David. Na anko yake ni Victor. Sasa hao wametumwa kuje kwa hii familia kuhakikisha ya kwamba na kwetu wamekaa hapa. Mwasikwa mwanaamini ya kwamba na kwetu Victor maybe siku moja anaweza kuja kumtafuta nani? Bibi ya ndugu yake. Na sasa hii ni mishoni. Wamekuja basi hapa ni kuasa David Badista. Nataka tuelewana hapo mtazamaji. Hawa ni kazi wamepewa ya kuja kufanya spy, yani kufanya uchunguzi. Kama hule jamaa kwa jina la Victor atawahi rudi ama atawahi kuja kutembelea wewe, usiwahi fungua hii. Not touch. Don't touch. Usiwahi shika. Unaona amepiga picha. Anapiga picha mwanzo. Leo ndio mara ya kwanza ba ule maza au ule mama amepewa kazi kufanya kazi na jamaa yetu JJ. Na sasa hapa ndio kuna nyumba. All right. Kitanda. Yes, amuka. Endelea kuunganisha basi hapa kila kitu hapa. Tunafaa kuunganisha basi mitambo haraka haraka. Mission brief, son. Finally, showtime. Right. Finally showtime. Ina maana basi hapa tunaweza kuunganisha basi hapa sile ma computer. Chicago. Hapa ni upande wa Chicago. Go with your daughter. Yeah, na wakachukua picha. Sasa familia ndio hii.
enye nasemekana basi hapa ni familia yake Victor. Think the job's a cover? I don't know. Alright, it's her daughter Sophie. Yes, mtoto wake kwa jina la Sophie. Fourth grade at Oak Tree Charter. Mm-hmm. I could definitely take her. Sasa mtazamaji, kumbuka sasa kuchunga ni kuchunga yule Victor kama atakuja kutembelea mamake Sophie Araizi. Kama atakuja kumtembelea watamshika mwanzo kwamba wanaamini ya kwamba na kweti yule jamaa kwa jina la David. Kulikuwaga na program ama walikuwa basi hapa na formula fulani ya kutengeneza manuclear. Na maybe kama Victor anataka basi hapa ile basi hapa anaenda kutafuta mtu mwenye anaweza kumtengenezea mwanzo ile formula ni anatafuta. Hawa na wao nyamasa. Nikupe nyama. Sawa. Dogi kadanganywa na nyama kubuka sasa hii ni dogi naishi kwa kina Sophie. Unaona? Na jamaa yetu ili kuchunguza mambo yote yanafanyika kwa hii nyumba wanataka waseti kamera. Yaani ma CCTV kwa hii nyumba. Chochote ambacho itakuwa inafanywa basi hapa na kina Sophie, wao watakuwa kishika. Mtu wote mwenye atembea kwa kina Sophie, wao wanaona. Victor kionekana akamatwe sababu inaaminika basi ya Victor ana plani mbaya. Well, no. Chunga. Kumbe mama naye anakuwa ni daktari. Huyu Manzi ni daktari. Na alikuwa amesahau basi hapa nini? Kibeti chake cha mkono. Na jamaa ako ndani ya nyumba na hataki basi hapa iweze kuonekana, maana yake kionekana atakuwa ameharibu kila kitu. Sasa Manzi anaendelea kungangana ili hakisha amefika kasini bila kuchelewa. Dogi na ikaanza kumwambia hapa kuna mgeni. Ai mama akashindwa. Aje ulinipea nyama kwanza aje nikurape rape. Mama kashiro kwa kunaendaje? She's just tearing the place apart. Yes, huyu naye anaendelea basi hapa kumdirect jamaa yetu JJ. Punde si punde, Manzi kaendekea kule ndani. Anakaa mu hapo ndani. Oh, she's in the room. Yes, amekuja kwa room. Kuvika huko ajapata ile basi hapa DJ mali jamaa amejificha na umbo, amejifanya madori. Oh my god. Watch my next move. Yes, tafanya aje niende. Where's my next move? Akaambiwa inaonekana basi hapa amerekea kule jikoni. Freeze. Tafadhali freeze, simama hivyo. No. Go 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 go. Enda. Akachomoka na umbwa nje, patana angeiacha ndani. Kocha kidogo. Kenya anatafuta, akaiekelea hapo juju alikuwa ameiangusha. Sasa mama kurudi alishangaa, juu alipata hapa akashindwa. Yes, akili yangu nimepoteza. Bora nilikuwa nimesahau kibeti. Kutoka nje akapata umbwa iko nje. Akashindwa ilitoka aje nje. Ilikuwa ndani na sasa iko nje. Kwa nani alifungulia umbwa hapo akujijazia ni nini kiliendelea? Yeye akaelekea kasini kama kawaida. Sasa nyumba ya kina Sophie imewekwa kamera kila mahali. Naye jamaa yetu ni kwenda basi hapa kunikupiga tisi. Anticipation, the excitement. You can get addicted to the adrenaline high pretty quickly. No. The boredom. Oh, yeah. I know. So many layers, huh? Hey, I just want to say I'm real excited to be learning from you. I'm not teaching you anything. Mimi hakuna kitu nitakufunza. Mentee relationships? Yes. We have zero relationship. Yet, but we're building towards something pretty great. I can just feel it. You'll share your harrowing experiences in the field and I'll show you some. Do not touch. Nilikuambia usiwahi shika hapo. Lakini kumbe ule Manzi naye ni kichwa. Hey Manzi, nataka niangalie ni kitu gani kwa hapo. Akachukua kisu. Baada uchukua kisu. You're the tech. Ukigusa siku ingine utaona moto. The action surprising everyone. You might need me to save your ass in a pinch. You will never save my ass. Yes, wewe hakuna siku utasaidia maisha yangu. Akaambia siku moja nitakusaidia. Yes, nataka uniamini uanze kunyesha vya mtu anapima. Kumba alirusha akadunga jamaa nyuma. Oh. Kuona damu anaishi kutabika. Nilikwambia ni nao akaanza kutabika. Ni chizi. Sasa Sophie na mama yake naye ni wakati anakuja kurudi nyumbani. Thank you. Kama kawaida basi hapa alikutana na dogi dogi kawa karibisha nyumbani kama kawaida. Mama anafanya kazi basi hapa ya udaktari. Unaona? Yes. I'm about to drop some disappointing news on you face. No, this is my should we have spaghetti tonight face. Yes, ndio chakula tunakula leo usiku. Which also looks like my I can't take you to ice skating tomorrow face. Mom, they need me to do an extra shift at the hospital, Sophie, I'm sorry. Yeah. Unasikia mtazamaji, mtoto alikuja kumwambia mama, tunahitaji kupeleka marafiki shuleni. So,
Mama akamwambia pole sana, nataka nikupeleke mamangu uwe kama rafiki yangu basi hapa shule. Manake ni siku ya marafiki kule shuleni, yani ukiwa na rafiki mzuri unapeleka ba shuleni, awe mamako awe ni nani unapeleka. Lakini mama akamfahamisha kwamba hako na kasi mara mbili, alisaini shift mara mbili, na kwa hivyo anafaa basi hapa kwanza aende kwa ile shift. Kumbe naye hapa nyumbani mahali wanakaa kuna majirani na ambao wanakaga basi hapa pamoja. Na yule jirani ni mtu wa mdomo, mtu wa kuongeongea tena zaidi. That was a yes. Anywho, we'd love to lace up and hit the rink with Soul, but I have a million and one errands to run tomorrow and Todd is working from home. He's a therapist. He's a therapist. The way people open up to him is really amazing. If you ever need someone to talk to about life or work or... Yeah, unasikia nafahamisha basi hapa kuna mtu, ah, basi hapa kuna daktari ambao basi hapa ni tera, ah, basi hapa ni therapist kule nyumbani. Na kama atahitaji siku moja kuja kuongea naye, atamu organize. Her for you. Don't worry, nothing gets by us. Ain't that right, T? Ama ni aja, IT? That was a yes, too. Haya, huyo ni jirani. Sophie naye ndiye huyu. Unasikia siku ya marafiki, yani kuna ile siku ambayo basi hapa unaleta siku ya marafiki shuleni, unapeleka mtu yote. Lakini sasa Sophie, juu yeye ni mgeni hapo upande wa Illinois, alikuja akapata namna gani? Akamfahamisha basi hapa lunch iko hapo juu ya meza yenye utakula, na tafadhali pole kwa siku ya leo, manake ulikuwa unaambia nikupeleke basi huko kwa Friends Day, lakini sasa haingewezekana, hiyo ni barua. Kumbe naye jamii tukifika hapa, the doctor under cam alikuja kashangaa kadogi, kameona imepata ile kamera ikachukua, kuna kamera ambayo ilikuwa imetengenezwa kama mbili ikakuja ikaangusha hapo. Sasa dogi imeanza kuuza maskini. Na huyu mtoto kwa jina la Sophie, ni wale watoto unasikia basi wanasaliwa na akili. Kuangalia ile mpira akaona hapana, hii kitu inakaa kamera. Ai? Mbona inakaa kamera? Akaijaribu. Baada kujaribu akaangalia nini? Zile basi serial number. Akaamua kuchunguza kwa kompyuta hapa, kutumia basi hapa mitandao aweze kuchua basi hapa ni wapi hii kamera inatoka. Akachunguza akachunguza, akajua kamera mahali inatoka ni wapi. Oh, ni mtoto mjuaji, na akachomoka. Kwa hivyo ameshajua. Kisha akaanza kurecord. And no vanilla. How? Nona? Akaanza kurecord basi hapa video kutumia simu yake. Haya, naona waliitisha pizza. Waleta wanao akalipa basi $25. Sile pizza. Yes. Katoto nako basi hapa akakasikia hapa mahali wanaongeaongea, huyu akikurakura pizza ni kuongea anaongea. Na kamera moja imeharibiwa. Na mtoto amejua ni wapi na ambapo ile kamera wenye walikuwa wameiweka wana wako sehemu gani. Sasa alikuja akaingia ndani kisiri. Oh, hey, mom. How was your day? Actually, it was really intense and stressful. Chochote ambao alikuwa anaongea inarekodiwa. With mass casualty. Oh. Naye akaangalia akaona hapa wallet, kukaangalia akapata kuna kitambulisho, driving license. Akajua watu ni wana CIA. Kwa hivyo wanatuchunguza, mtoto alijua au watu ni wana CIA. Unaona? Na ukiangalia Kenya wanaangalia pale Kenya kinaongelewa, hakuna mtu ako kwa kina Sophie. Umeona Sophie yako hapa nyuma yao. Hey, ulipataje nafasi ya kuingia hapa ndani? Wait. Unaona record? Nyinyi wana CIA? Makes you think we're CIA. Unafikiriaje sisi ni wana CIA? In case my uncle comes back. Yes, mlikuwa mnadhani yangu atarudi? Is he supposed to come back? Yes, alikuwa supposed to rudi. He hates my mom. Anachukia mamangu. They got into a fight at Christmas. Yes. She poured wine all over his head at this really fancy Russian. Sasa jamaa yetu ndio alikuja kushangaa kaka toto. Alafu akaamua kufungua ile box. You've stumbled into a very simple. You are a stumble. Wewe ni mtu msumbufu. Inaonekana wewe ni mtoto mjinga. Nipe tafadhali hiyo simu. Before you get yourself in big trouble. Yes, unipe hiyo simu ama ujipate kwa shida. Eh, unaweza nifanyia nini? Eh, unaweza nifanyia nini? Unaweza niua? Putting this and streaming it to the. Yes, akafahamisha ukijaribu kuniguza tu. Hii nimerecord venye umesema tunafanyia mambo moja. Wewe ni kweli venye anaongea? Not actually that hard. Hata mimi siamini kitu kama hicho. Akamwambia nitatumana sasa hiyo picha. Girl. Sasa nimwambia okay mtoto. We're here to help you. Tutakusaidia. You and your mommy. Wewe na mamako. Keeping this all secret from us and hiding cameras. Akabamisho mumeka siri. Munachukua mumeka kamera kwa nyumba yetu. Chochote ambao tunafanya hapa mnajua. Oh. Wewe ni mchaja. Kwanza jamaa yetu akafunga ile bag na akaitoa, manake iko na masiraha hatari. Tuta naesa gusa na alete noma. Sasa kufika hapa kuja kulisana tufaya na mnagani. Tufaya na mnagani sasa. Chamaka sebaka tutuka na tusumbua.
tukapembeleze alafu tukauwe. Killer. Killer. You look like an accident. Na uwezo kufanya kama accident. Kumbe manzi mtoto amerekodi hiyo sauti. Niko hapa. Nimerekod. That came off way worse than I meant. I was kidding. It was a joke, right? Yes. Tukua tunacheka. I'll tell you what. I'll show my mom this video. Nitaambia mamangu. Deal. Ama muweze kubali deal yangu. What kind of deal? What kind of deal? Sasa hapo mtoto akajua wewe ndio utakufanyisha ile kazi ningefanyisha mama. Akafumisha basi hapa ni dakika 40 peke yake tunaenda na nirudi. Kumbe mtoto juu ilikuwa ni siku hapa basi hapa ya marafiki kule shuleni. Alikuja akamwambia jamaa kitu cha kwanza tunataka kwanza ukuje unibaie kiatu. Ili niende basi hapa nika achese kwa ile ice. To make me go alone. Come on, I mean, don't you guys have some saying like no one left behind or something? Yeah. Jamaa yetu akamwambia mimi sijajua kutembea kwa nini kwa ice. Mtoto akamwambia sikiza watu watasema ya kwamba na kuiti naweza jeleta mtu hapa uko na 30 minutes. Tuweza kurudi. Akaambia lazima hata unifuate tuende huko kwa hiyo ice tucheze pamoja. Security soft perimeter. No cover. Smiling people having fun. Yes, smiling people having fun. Ukiona watu wanacheka jua basi hapa ni ile ni furaha yenye wako nayo. Kwa hivyo lazima unifuate. Hey, katoto kuna ni chokorama ni nini? Size 15. Yes, ni pesa is 15 yani, size 15. Ndio mimi nataka. Na sasa jamaa kuingia kwa ile eyes, yeye mwenyewe basi hapa hajazoea kutembea hapa. Hoi. Na kuna tototo ambao basi hapa tumezoea kutembea mahali kama hapa. Kwani unafanya nini? Jamaa ligonga chini. Wow, are you okay? Are you okay? Fine. I'm fine. Niko sawa. Nice move. Yes, huyu jamaa anajua kutembea. Okay, I'm going to go say hi to some friends. Wacha nini nikaambia basi hapa marafiki zangu hi. Hi. Hey, mister. Manako unasikia katoto Sophie anataka make friends. Anataka atengeneze marafiki hapo upande wa Illinois, Chicago. Wah, huyu akiamka na anguka. Sasa kuna vijana wana enjoy. Hey guys. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Come here all the time. Maybe we can skate together. Yes, tunaweza tukaskate pamoja. Guys, we're going to play tag. Come on. Be right over. Yes, twende. Tafadhali tuona na wewe bado ni mgeni hatukujui. Sasa Sophia kaona kila mtu anamkataa manake ni watoto wenzake. Lakini hawataki wacheze na yeye. Na yeye anataka make friends. Anataka awe na marafiki ngarao. Aisro. Sasa mwenye alileta JJ ni ngombe hata ajui basi hapa kusiri. Kumbe kijana aliangusha mtoto akitaka. Na yeye jamaa yetu akaona lazima nifanye revenge. Unaangusha aje yako kwa msichana. Akateka kale ka kijana juu. Kawaacha kierere wote chini. Na Sophia akaona kile kitendo. We. Zero tolerance bullying. Zero tolerance. Yeye ndiye alianzisha. Akaambiwa toka hapa na uende. Sasa mwanzo kuja kumwambia angalia. Shaipa kwa katuna afeje the door. Kararamika. Sasa namwambia angalia wewe ndio umefanya paka tumefukuzwa. So what happened to you out there? What happened half there? What happened to you? What happened to you? I think I broke something. It's not that niesa basi kufunja kitu. Ice cream will make you feel better. It always helps me. No. Ice cream wasn't part of the deal. Would you like to explain that to my mom? Yes, unafikiriaje kama hatutakubali deal yangu nikipeana hii picha huko. Sasa anamtisha na ile simu kila wakati. Unipai ice cream ama niambie mama. Sasa ilibidi amnunulie ice cream. Me too. So we're cool, right? What do you mean? I mean, you can't tell anybody who I am or what I do. Yes, tafadhali. Usiambie mtu yote mimi ni nani. Thanks. Wewe utulie hivyo. Na mimi nataka unipromise. Sure. Promise. Yes, big promise. Hii ni promise ambayo nakuahidi sitaambia mtu yote. Okay. Hiyo ni promise. Sasa na oh my god. Mtoto wako ndio huyu. Mansi akaona huyu alikuja kuteka nyara mtoto wangu. Alimwekelea. Where's my phone? Maskini, where's my phone? Nataka niite polisi. Ignored your rules and like. Hakuna acha uite polisi. Two jerks from school that pushed me down and it really hurt. And JJ saw it. He lives upstairs. He recognized me from what? The building and calmly talked to the boys and told them what they did was wrong. And then he got me ice cream. Amenipai ice cream. Amenisaidia kwenye wenye walikuwa wanataka kunipiga. Alafu namuitia polisi. He has muscles the size of. Yesu jamaa kuna maso kubwa bana.
Todd can't believe it either. Hmm? Oh, I'm sorry. Oi, pole sana sikuwa ninajua ati ulisaidia mtoto wangu. Okay, okay. Okay, okay, niko chonjo, usijali. Lakini kulingana venye inasikia tumbo langu. Oi. Acha tu niende kwangu. Oi, hapo katikati ya miguu. Ayayayaya. Hena hii jamaa anatembea aje. Kugongwa ile aligongwa. Sasa basi what happened? I can't even talk about it. Yeah, ifai hata nikuambie. But I can handle it. Akawamisha karibu hata akuama umemuua huyo mtoto. Huu ni kama uliwa huyo mtoto, sasa haka kanaamini ya kwamba mtoto alieza kuuawa. Asubuhi na mapema, walipatana na ule mdomo bagi. Yule chokopai, walikutana basi hapa na nani na JJ. Jamani mtu wanapenda mdomo. Todd said he thought he saw you crying. What? Wasn't crying? Todd was wondering what you did for work. He's such a busybody, always interrogating the new neighbors. Taking a break right now, trying to figure it out. Welcome to the building, JJ. We'll see you around. Thanks. Haya, JJ alienda basi hapa na mazoezi kama kawaida. Katoto nako basi hapa niko haka. Kana mwangalia JJ akirudi basi manyumbani. Sawa sawa. Kama kuna mtu ambao basi hapa kale Sophie amekuja kuona huyu jamaa si mtu mbaya. Hey! JJ! JJ! I'm gonna get you. Come on, hurry. Yes, kuja hapa. Hapa kuna shida. Ni nini? Akafamisha basi hapa mfereji wa jikoni. Ina leak. Thank you. Kumbe naye JJ hajuagi kushikanisha basi hapa hizi mfereji. It's not a pipe, it's a loose fitting. I'm telling you, it's a pipe. Alimwaga saidi maji. Ai! Koja. Masi akaifuga. That is so... Goja kidogo. Napona hii umbo inachukiaga watu. Lakini wao ukikuja inakuramba-ramba. That is weird. Oh, baby. I guess you were right about the fitting. Yeah. Just don't understand it. Kuna kitu mama alishindua. Mbona it... For dinner. Yes. Na mbona usimualike JJ ya kuja kwa dinner? I think you could. Nadhani usipokuja dinner. Utaona. Taambia mama. Tapeana hii simu kwa maadhi. Sasa alikuja kuongea basi hapa na Mansi kumvamisha unajua ni aje. Leo nimealikwa dinner. Piga simu tuoke. Thanks. Unataka kuwalipu? Nini? Kidogo? Before, yes, hapa kuna simu wacha niichukue kidogo. Sure. Okay, sawa. Jamani kuja kumwambia basi hapa patinake unajua ni aje. Hey, glad I caught you. I was just calling to see why you're drinking rosé in the bathroom of our target's house. Wait. We're in the bathroom. Akadai niko ndani ya bathroom. A genius. Akaambia mimi ni genius. Na niliyekaka basi hapa basi hapa kamera kwa bathroom. What the hell are you doing in there? Unafanya nini hapo? Akafahamishwa nimealikwa dinner. Akaambia unakula dinner na watu. Na ulikuwa na sisi ni wana CIA. Mission yetu kwa tunafanya ni tofauti. Sasa umeanza kwenda kukula dinner huko inaonekana unataka kuwakaribisha. Hiyo ni kazi gani sasa unafanya? Okay. Lakini akamwambia akaka mtoto kanitishia. Nisipokaa hapa. Nisipokula dinner ile simu katapeana. Cloud, get the kitchen recordings. Then we wire the building to make it look like a gas leak. Boom, zero. Yes, tafadhali ebu fanya plan tulipue gasi hapa tuwaue wote. Plus yeye na mamake. Ndio hii story tufiche. Sorry. Sasa. Walikuja wakakaa chini wakaambia basi hapa ni kusosi. Well, if you think this is bad, Nadhani chakula ni mbaya. We were cut off for a month. All we had to eat were these lizards. And we couldn't shoot them because that would attract the enemy. So we had to bash their little heads in with rocks. Really messy work. And we had to cook them over C4, which gave us. Yes, hata nilikuwa ninapiga basi hapa C4 ninakula wakati moja. Hell, by that time we were drinking our own urine anyway, so. Uh-huh. Imagine jamaa anapiga paka C4. Hawa alishindwa ni story gani anawaambia. Kidogo hivi. I'm really sorry. I'm really sorry. I haven't had dinner with civilians in a long time. Hey, Mom. Hey, Mom. I was thinking since you can't take me to parents and special friends day tomorrow. Yes, unasikia. Mami, nataka ujamaa JJ aisa kunipeleka basi hapa kwa ile a friend day shuleni. Sababu ya mwenyewe hautapatikana. Uwe kwenda kukataa. Dakika tu toka insist. Na kasa unipeleke. He's unemployed. Just sits around all day watching TVs. Sophie. Yes, ati jamaa anakuaga hapa tu kasi yake ni kuona TV. Sophie, kwani ulijua story ya huyu jamaa lini? Everyone else has someone to bring and you said you can't get out of work and I'm not going to have anybody.
and I'm gonna be the only one. Yeah, mimi sinaga rafiki yote. Please. Please. Mama kubali jiji anipeleke. Kwa hivyo mama alikubali. Jamaa yetu kukuja hapa amechoka kuchoka. Seriously? Seriously? Friends Day? Yes, kuna Friends Day akamwambia ndio. This dealing with terrorists. Yes, inaonekana basi hapa hii deal imeanza kuharibika vibaya zaidi. Good. JJ. Oh God. Must be in friend too. Yes. Hata mimi nasikia kama mnaongea huko. Hii mtoto ni mchawi. Siku ya Parents Day. Ah, basi hapa siku ya Friends Day. That was never a good starting position. No. Kwa hivyo mtoto alikuja kumleta jamaa yetu JJ akiwa basi ndio rafiki yake mkubwa. Sasa kila mtoto amekuja na rafiki ambaye anampenda, aweza kumleta basi hapa shuleni na kadhalika. It's like some movie. You and me sitting in a little chair having a tea party with dolls. Hey, just to be clear, I'm on to you. I know you busted the sink. I don't know what you're talking about. Once upon a time, there was a little girl who got way too big for her britches. Then one day, she disappeared. Yes, na mbona basi hapa alianza kumpaka story. Naye mtoto akamwambia story. Once there was a CIA agent that put cameras in a little girl's bathroom while seducing her mom over chicken and wine. Uh-huh. Pretty sure they don't teach that at Langley. Unasikia? Jesus Christ. Jamaa alishtuka. Jua alimpea kasturi akamwambia ati kuna mtoto mmoja muindaji alienda kuinda siku moja na akapotea. Naye mtoto akamwambia, kama unapenda story, tutakwambia hao nao wanaangalia. Huu ndio rafiki umelete kijitu. Kijitu ndio uleta. We're here. Yes, tafadhali. She never liked school very much. No one does. School. Hii ni shule. We're all just trying to survive it. Aya, sawa sawa. Kila mtu amekuja, wewe ndio rafiki yangu mkubwa. Alimshika mkono Sophie. Kuja nikupeleke. Sasa watu wanashindwa imagine Sophie yuko na rafiki mkubwa. Kumbe mwalimu alisimama na akasema, sikizeni. Leo ni siku ya marafiki. Na watoto wameleta marafiki zao shuleni. Sasa kila mtu atasimama na rafiki ama rafiki yake atasimama atuambie maneno mawili matatu. Andre. Andre? Hi, I'm Tina and I help people manage their money so that by the time they decide to stop working, they have a nest egg. My team and I make the schedule for all the flights at the air. Yeah, kila mtu anaanza kusimama rafiki wa mtu. The day. And by controlling this tiny little robot, I can actually repair the heart valve from the inside. And with this procedure, I save over 100 lives a year. Sophie. Sophie, rafiki yako. My hand wasn't up. That's okay. Mimi siamki. Mwenye nataka? Sio mimi. This is my special friend JJ. Yes, huyu ni rafiki yangu JJ. My best friend JJ. Sasa ilibidi asimame JJ. Na usikivu sebeja JJ alianza kuelezea. Hai wewe. Nasikia kauwe haka katoto lakini. Nashini kwa ye toka. What? Kai. Jamaa ni mpigi paka apiti. Sikiza bija alianza kuelezea. My name is JJ. Jinangu ni JJ. Professionally I'm. Professional yangu ama kazi yangu. My options right now. Sai sina kazi. Unafanya nini? In my former line of work I was I took out garbage. Yes, ile kazi nilikuwa nafanya hapo awali ni ya kutupa takataka. Oh my god. Oh, you my god, venye uko mkubwa unatupa takataka. Everyone's experiences. Nyamaseni tusikie Kenya anaongea. She's so weird. Why would you? Kumbe akii jamaa yako ni pure sana. Yaani mse mzima anatupa takataka. Sasa kuangalia Sophie akaona Sophie ameaibika juu. Alete basi hapa jamaa mpe heshima shuleni ngara apate marafiki. Said I took out the garbage. Nilikuwa nasema natupa takataka. I meant human trash. Ilikuwa ni human trash, kupiga watu. I'm a former Army Ranger. I am former Army Ranger. Missions for US intelligence. Nilikuwa nafanyia kazi wana US intelligence kuja abas wana CIA. Be the CIA. Yeah. Wow. Well, I'm not really supposed to talk about it. Na kenye nikuwa naongea hapo wale kuhusu takataka. I saw some judging. Some unkindness. Nilikuwa basi hapa na dini na watu. I'm gonna set the record straight. Uh-huh. But if any of this information were to leave this room. Yes, kama kuna mtu mwenye ako na information na ile na nikaidi takata kichwa. No, I'm just kidding. Ah, nacheka na nyinyi nacheza na nyinyi. Sort of.
Have you ever been shot? Umeipiga mtu risasi, ndio? The scars? Helen. Helen, nyamasa. Have you ever killed anyone? Umeiua mtu? Look, that's not... Not. Important. Sio hiyo sio mzuri, lakini wenye nimeesa kuangamisha ni watu ambao basi hapa ni watu wabaya. Hijackers. Kidnappers. Or just... Basi hapa. Really annoying. Human traffic. Hao ndio nimeshaua. To be celebrated. Tabadhali. Sasa unaona tunataka tusherekee mambo ya mauaji kaa chini na wewe Kiara. Everything I did. Kenye nikuwa nafanya? Of keeping America safe. Nikuwa nataka kuweka America ikiwa mahali salama. Hiyo ndio kazi yangu. Sasa, aminu siamini kale katoto ketu Sophie, kalipata marafiki mwanzo kwamba heshima ilipatikana. Alafu wale mwanaume mzima anafanyishwa kazi ya utoto hapa. Na Sophie. Sophie anataka apate marafiki. So. Wacha waangalie matatu. Hey, alafu ile maso wako nayo. Hata mimi niko na tatu ndiaka. Oh, hakuna mwenye anaona. Hakuna mwenye anaona. Kiara anaonyesha na tatu yenye hakuna. Sasa na hapa jamaa yetu anatingisha paka miti. Watoto wanamwaika kutoka juu. I find you. It is hide and seek. Walala. Asante sana. Yes. Sasa ni kucheza na watoto, imagine mwana CIA mzima. Anafanya kazi na watoto, anafanya mchezo na watoto. Through sababu Sophia anamtishia na ile simu. Ali record. Hata hivyo alicheza. See Emily. See you Emily. Paka mtoto atakuja kumwambia. Hey JJ. Miss Spencer. Oh, please call me Pam. Yes, nite Pam. Just wanted to tell you how impressed I am. Nataka nikuambie leo venye niweza kufurahia. Maneno niweza kuyaongea kule shuleni ilikuwa inashika kabisa. I think everyone. Yes, nadhani kila mtu amekuwa impressed. Yaani amefurahia. Hii ni kadi yangu. Ama basi hapa hiyo. Ukitaka kunipata kuja kwa hiyo address. Kumbe mtoto kuangalia kaona ni Bam address yake. Tafadhali nataka uitupe. Nini? Rarua hiyo karatasi. Conflict of interest. Nimesema rarua hiyo karatasi. Alafu uitafune. No. Hey guys. Hey guys. Kumbe mamake Sophie alifika. Best day. Yes, leo ni siku yangu ya friends day. Hey, ni aje JJ, bye. Say bye to my friends. Sure. Akadai basi anaenda kuongea na marafiki. Since you made quite... Kisha Manzi, mama alikuja kumwambia Manzi. Nimefurahia zaidi. Kulingana venye mimi nimeona. Umefresha mtoto wangu. Leo, nimefresha tena zaidi. Sophie just seems so happy. Leo, naona basi hapa Sophie yako na furaha. Juu yako. Lakini kumbe Sophie ametazama na akaona kweli mamake ana mshikaji. Na akaona akipata mtu mzuri mrefu kama huyu, ambao ni JJ, haitakuwa mbaya sana. Huyo ni Sophie sasa anafikiria kwa kichwa yake. Hebu sasa tuchomokee resmi hizo, tuingie upande wa Paris, Ufaransa. Upande wa Paris, Ufaransa, tukuje tumpate basi hapo huyu mwanaume kwa jina la Victor. Ukumbuke Victor, kuna mtu ambaye anamtafuta mwenye anaweza kaelezea mali na hapo ile formula brothake aliyoweza kuweka ambao ilikuwa inaonyesha namna ya kutengeneza basi hapa cinema nuclear. Sasa hapa kwa upande wa Ufaransa ndio huyo Victor. Unasikia huyu mjinga kwa jina Victor alimuaga brothake kwa jina la David. Babake Sophie. We had a deal. We have a deal. Say thank you for coming to my school last week. Asante sana. Nataka nikuambie shukrani sana kwa venye ulikubali kukuja kwa shule wiki iliyopita. Basi ilikuwa ni siku ya marafiki. Are you? Are you married? I'm trying to figure you out. Nataka nikutafutie mtu. The rough exterior, you seem like a nice guy. Yes, nataka nikufix kwa mtu. Ngarau ukue na bibi. I'm thinking dead wife. Yes. Natani unahitaji bibi. Sovi. Let a group of buddies and Jack. Yes, kulingana vile mimi naona yeye ni mtu mkubwa, lakini imagine hauna mtu da kutafutia mtu. Stop it. Look. It's hard being deployed. It's even harder on the people that you leave at home. Mission before last, I got shot. When I got home, my fiance left me. She couldn't take it. Kumbe alikuja kumba basi hapa story. Venye basi hapa aba basi a girlfriend wake alisa kumtoroka na akaenda. One way or another. So, why am I telling you all this? And the fish is all you have to remember her by? Nice talking to you. Wait. What if I told you I was thinking about being a spy too? Yes, na mimi nataka nikwambie hivi. Nimeishi kufikiria kuja kuwa spy. Yes. You don't believe me? Yes, uwezo kaniambia naweza nikakuwa spy? You're just not the spy type. Yes, wewe uchakaa kama spy type. Kwa nini? So I should just stay in my box and dream of being maybe a barista or
fashion designer or a wedding planner. Or maybe an ER nurse like your mother? You know. Unahitaji kuwa daktari kama baba mamako. Anyway, she seems more like the brains of the operation, whereas you're more the brawn. What are you calling brawn? Unaita nani Bob? She doesn't have an ounce of my training. If anybody's going to teach you, it's going to be... Nataka unitrain na mimi nikuja kuwa basi hapa next spy. Promise? Jamali ambao alimwaahidi atamfunza basi hapa aone kama anaweza kuja kuwa spy. Mwanzo mtoto amedai one day one time ameishi kutamani akuje kuwa basi hapa ni moja kati ya maspy. Santa sana. We know you're... Sasa imagine alikuja kumleta hapa na kama kuja kuvamisha, nataka nikufunze namna. Ukishakamatwa pengine ni magaidi. Kuna machine hapa. Focus on your... Na ambao nataka nikufunze kujaribu kudanganya machine wakati pengine magaidi wamekukamata, wamelete machine ya kuongea ukweli. Kuna njia unadanganya machine isijue. See those needles move, is that clear? Alright, here we go. Sawa sawa. Akaanza kumtrain basi hapa moja baada nyingine. Get my first assignment. Yes. So that you're ready. I am ready. Niko tayari. Akaambia uko tayari ndio. Alright. Okay. Nataka uhakikishe umefika basi hapa huko floor 9. You know anybody who lives there? No. Unajua mtu yote hapa ndani? Hapana, uko na dakika 10. Ni kuona umefika huko juu juu. Na usipite basi hapa kwa elevator, nitakupite kwa stairs. You don't have a problem walking into my apartment. I only need 5 minutes. Yes, I need 5 minutes. Hakuna haja unipika 10 mbele dakika 5 na utanipata huko ndani. Kisha narudi anamfunza namna ya kuja kudanganya hii machine. My brother has 3 legs and so is crack. Yes, mimi ni mwana KGP nafanyia kazi brother wangu. Alikuwa kuangalia pale ndani akaona hakuna hujadanganya machine. Yeah. Smell a lie. I can smell a lie. Mimi na smell ama nanusa basi uongo. Jamaa kuangalia kashindo ile dakika 5 mtoto ameshafika juu. Ai? Release an odor. Palms. And the ultimate tell, the slightest blink of an eye. That's all I need. You mean like this? JJ, I think you're a really sweet, sensitive person. JJ, I admire all of your tattoos. Mhm. Mimi nimeadmire tattoo zako. JJ, I believe you that you've never taken steroids. Skiza. Jesus Christ. Jesus Christ. Gani? Stop, seriously. I'm just joking. Yes, I'm not joking. Akatoto kako na ujinga. Katoto kako na upuzi yaka. Sasa imagine kila siku anamtuma anafika huko juu haraka. Anatafuta mbinu, mara atampeleka bali, lakini katoto kanafika huko speed sababu nasikia anataka kuja kwa spy kama JJ. No, good idea. My... Yes, nataka basi hapa uweze kunidanga kama gaidi amekaa kwa mrao. Hebu jaribu kumba alimwaga basi hapa maji na akapita mara hiyo hiyo. Akili ni mingi, kale kazabaki kenye unapenda zaidi. Naona? Hiyo ni mbinu unaweza utafute basi hapa fenye utapita kwa magaidi. Lazima ujue weak point ya kufanya upite. Niko nyuma yako? Hakata mazi ni Rashidwa. Kakitumwa kama naingia na kanaruka mzuri manake kanapenda na watu. Ashafika upande wa junior JJ. Kweli wewe unanishtua. Nataka nikupe kasi mbaya lakini naona unaifanya basi hapa kwa haraka sana na unafika huko speed. Siku iliyofuata walikuja museum. Fun stuff like how to walk away from an explosion without looking back or what cool line. Yes, katotoka kamwambia mimi nataka basi hapa niwe na kitu ambacho kinalipuka nyuma, yani nisikiage kitu kimelipuka nyuma na hakuna kuangalia nyuma. A cool line. Real fresh. Akafamisha nataka nikupe kitu ambao basi ni fresh. Kweli? Katoto kanasema mimi nataka nisikiage mstuko upande wa nyuma. Kitu kimeripuka kubwa. Natembea slow motion. Alafu nageuka nikiangalia ka nyuma venye inalipuka. Just a bit of dog selling watches. Time's up. Time's up. Matime imeshaisha. Santa sana. Sasa alikuja akatafuta sile fireworks akaamua kuzieka. Zinalipuka. Alafu katoto kana hakuna kuangalia nyuma, mbele. Sasa kamtoto kanaona kabisa kamekuwa mwana si na kumeenda mashambulishi mefanya makubwa. Sofia amefanya mambo makubwa sasa. Baka amelipua. Aba anachiza. Sasa hivyo ndivyo aba basi afil ati amekuwa mwana si yae. Ile kazi anafanyishwa kumbe basi hapa bam amekazirika vibaya zaidi. Yosh. Fine. Something wrong? Something wrong?
No, hakuna. Like... Na mbona unaonekana sura yako si kama kawaida? You help train her how to pet. Unaendelea kumtrain wakati na ambapo mimi niko hapa, hakuna kitu ambacho unanifunza hata kidogo. She is 9. She's ako na miaka 9. Ni nini anaweza kufanya sasa? Na wewe mwenyewe unamfunza? Agree in English. Nadhani umesikia kwa Kiingereza vizuri. All time together, I wasn't really teaching her anything. Oh, well, you taught her how to play shape charges. Uh-huh. Play-Doh. That's not the point. Get my own Play-Doh. Are you sure? Because I'd be happy to get you some. Don't you make this about the Play-Doh. This is about us. We're partners. We are partners. Told you. You are not my partner. You are not my partner. Yes, wewe sio partner angu. Nilikuambia hapo awali. Masa likasika na kaenda huko Dani. Did you make dinner? Yes, unaweza tengeneza lunch supper? Let me just hop right on that. Wacha nifikirie kufanya hiyo. Aya, sawa sawa ni chakopai. Mama anataka kuja kwa basi hapa party na jamaa yetu. Kumbe nako Victor alikujile kanze. Hello? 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 What are you doing here? Unafanya nini hapa Victor? Relax. There's no signal or surveillance. Yes, hakuna basi hapa signal ya ma surveillance ama basi ya wageni hapa. Akadai kwa nuna dhali mina wake na wana CIA. Akafahamisha sikiza. Wana CIA wanakufuata nyuma. Wewe. Kumaanisha kuna kitu ambao unajua na unanificha. Where did my brother put the plans? Yes, brother angu alikuwa na plan. Aliweka wapi the plan? Nadhani unajua. You don't trust me. You... Kwa hivyo uniamini hata kidogo Victor? Actually you. All I heard him say was that it was with his best friend. Yes. Alikuja kumwambia mahali ambapo basi hapa radhaka aliweza kuweka basi hapa ile plan. Aliweka kwa kitu basi hapa kwa mtu ambao ni zaidi. Punde sipunde, Sophie anapiga simu. Kuna emergency. Akatoka mbio mbio. Eti kuna emergency. Ai, hiyo kashimi emergency ni gani? Na ni Sophie alitumana. Ana, sasa ikabidi jamaa yetu akuje speed speed aweze kujua emergency ni gani. Kufika hapa akakuta watu ni wengi na ameandikiwa ati kuna emergency. Just imagine. Ai? I'm tough. Hey. Are you okay? Are you okay? What emergency? We need to have the talk. Akambia tunahitaji kuongea. You got off on the wrong track with my mom, but I see the real you and I think this can work. I'm doing some research. Cosmo Online says you should be masculine, but also sensitive and emotionally vulnerable. Uh-huh. What's going on? What is going on? Did you lie to get me here? Ulikuwa umenidanganya ndio nikuja hapa, si ndio? Punde sipunde mamake Sophie. I wanted to come to our art show and see some of my... Yes, Cheche amekuja hapa, aise kuona venye ninafanya. You do? Yeah. Yeah, sure. I mean, Sophie, what you've done here... color it's yes naona kala iko sawa amechora miti vizuri ameweka maua poa as opposed to this piece of... yes see aikai kama ya huyu anafanya kazi ya ujiga like... cheki vitu ambavyo anachora hapa sasa hii ni kitu mtu anaweza akachora hebu angalia vizuri sana kumbe mwenye anachongoa kwa hapa karibu ni kadodo okay yani unaona mimi nimechora vibaya wewe yes. Pole sana anachongoa ya wenyewe na wewe basi hapa na mtoto mwenyewe basi yako pale JJ kumbe basi hapa kale kanaondoka basi hapa jamaa nafasi ya kurusha ruga really I hadn't noticed you used to be alone all of a sudden you're not good with people anymore yeah I know a little bit about that too but you know what is it they say about parenting it's not just about what you say it's about being there showing up. Sophie hasn't had that for a while. Her dad passed away about a year ago. She keeps pretending she's okay, but I can tell she's struggling. No, she's tough. Like her mom? I don't know how tough I am. I do. Believe me, my balls still hurt. So sorry about that. Hi, I need to story basi hapa wanaenda basi kupeana 212. Do you want to know a secret? Kuna siri ambayo unajua? Yeah. Yeah. I have no idea what I'm doing. Yes. Just winging it. Mimi na kitu hivyo. Yeah, me. Hata mimi. Oh, look at this one. Mansi hapa sasa kuna kandege.
kwa hapa chini kwanza inji wa wacha nule kama basi nitaisaidia kidogo ilishindwa kupepea wacha niyekelea hapa maana yeye kapeperuka akayekea wekelea pale lakini makosa ni kuwa kumbe kuweka hapo ilikuwa imechivicha basi hapa mwewe mwewe ikakucha kama imepita na ile ndege style gani cheki na jamaa alikuwa anaisaidia kaenda nayo oi hiyo siku yona did not see that coming yeah siku ona hiyo kikamu haisuru Ateo basi hapo ni sababu kurudi. I happen to have Thursday night off from work. I wondered if you might want to grab a bite. Kumbe mama alikuja kufahamisha jamaa yetu ya kwamba na kwaiti. Mimi naenda kasini na nitachelewa. Na tafadhali. Sijui kama unaweza ukakuja ukampigia mtoto wangu. Okay. Great. Yeah. Jamaa akamwambia mimi sitakataa. Naweza nikapiga msosi. Haina wasiwasi. Aya, good see you. Jamana amesikia ameboeka. Nasikia anambiwa kuja. JJ. What the heck happened? Yes, what happened? In that round. You were listening? Yes, ulikuwa unasikia kila kitu ndio. Honestly, I have no idea. Yes, sikuwa na idea yote ya kumkatia mama yako. You can't blow this now. Restaurant ideas? Unataka nikupea idea ingine? Mm-mm. Dancing? Show me something. Floss. Dab? Crunk? Level up? Anything? No. We have come too far. I am not letting you ruin this. Yeah. Okay, nionyeshe mambo ya kutansa. Stop. You having a stroke? Yani hakuna kitu. Kwani unakuwa na stroke? Akaambiwa tafadhali ukienda utansi na hiyo mamangu atakupenda. Kwa hivyo tafadhali kama mtaenda dina na yeye mahali, hakikisha haujafanya mche basi hujatansi. Good. Yeah, we're good. Good. Good night, JJ. Good night, JJ. Thanks for the confidence boost. Okay, na basi hapa akisha kwamba na kwetu umekaa vizuri kwa room. Tuonane. Sawa sawa. Jamari kuja kurudi usiku. Kama ilivyo kawaida, amekuja akiwa amechoka. Emergency. Yes, nini ilikuwa emergency? Nothing really. I can't do nothing really. Anything I should know about? Kuna kitu tena naweza taka kujua? Hapana. Oh, unakataa? Na hii mlikuwa mnaongea hapa. Was wondering if maybe you would like to grab a bite with me. Yeah. Are you kidding me? Yeah. What the hell are you thinking? Unafikiria kitu gani? Adrenaline charge moment. Lakini akadai basi hapa ni hata mimi nimechanganyikiwa. Lakini kwanza kuja kumwambia sikiza. Tulikuja mambo ya kuspy. Umeanza kufanyisha huyo mtoto kazi na umeanza kufuatilia hiyo familia sana. Venye haikuwa tunafaa tufanye kazi kama hiyo. I'm with her, I know she's safe. Well, dude, our job isn't to keep her safe. Yes, kazi yetu ilikuwa ni kuweka safe. Contact with her, that is our mission. There is mission. This is all nonsense. There is no covert information in that apartment, just a broken family. And that is the truth. The truth? We're going to talk about the truth finally? Great. Well, I know that you lost your entire team on your last deployment. It's classified. It's classified. Well, I'm the tech, remember? I can work around that. Ya mansa likuja kumuonya. Mwansi kwamba sasa venye ameanza kuingia zaidi mambo kama hayo. Ni kuenshana basi hapa atangusha kikosi chote cha CIA. Glow. You're on the nice. Maybe you should take Kate out to dinner. So you can get over all that. Yes, nasikia utampeleka basi hapa kwenye dina. Hard underneath that tattooed forest. Yes, uanza kuonyeshana basi hiyo tatu zako. Have a dinner! Yes, have a great dinner. Oh, mama anasikia vibaya. Anasikia vibaya manake mwenye alipewa wafanye kazi na yeye anafanya maajabu. 2 days later, baada ya siku mbili. Sasa jamaa kuja kujiandaa aende ile dinner. Ni siku mbili baadaye. Kumbe hapa naye wale wajinga walikuja kumuita wakamwambia Varai. Mama yake Sophie yako ndani, akaambia Sophie, mama yake Sophie yuko. Kuja. Hiyo shati umevaa sio mzuri. Ni tunaenda outing. Come on. Kuja kushow. Unaezaje faa basi hapa hulala na ndio unaenda naye basi hapa kule kwa It's a very special lady, don't you agree? Yo msichana ni mtu mzuri, si ndio? Smart. Yes, ni smart, ako sawa. Single mom? Todd wants to know what your intentions are. We're just going out to dinner. Todd. Yes, today dinner. Just dinner, Todd. And this is just a friendly chat between neighbors. Let's not keep up this charade, JJ. We know how men think, okay? Tunajua kenye wanaume wanafikiria.
Sieti niyo dino unaenda huko. Tunajua kenye wanaume wanafikiriaga. All right. Okay. How much time do we have? Haina shida. Tunataka tukuonyeshe kitu ambacho tuko nacho. Na ni saa ngapi? Jamaa kama anachelewa dina bana. God. 10 minutes imebaki. Dakika 10 peke yake. And reschedule for. Sasa hawa waliamua kumsaidia JJ. Apewa mafasi angalie kama mtu mwenye anaenda date. Yani kuelekea outing pale. We have to exfoliate. Uh-huh. I know what that means. You guys are trying to freak me out. Sawa sawa. Waliamua kumpatrisha basi hapa. Afalie kama jamaa mwenye basi hapa. So Sophie tells me you guys just moved back from Paris. Mm-hmm. When her dad passed, we stayed for a bit, but it was hard. Last year, the police raided our house and took everything. Froze our accounts, seized our assets. Turned out that my husband was involved in some very bad stuff, and I didn't know. Yeah, it's scary what some people can keep secret. Ai, umekuja kufanya nini hapa? Kumbe katoto kalikuja kakamfahamisha basi hapa mama. Nataka niangalie ni nini ambao basi JJ wanaongea basi na mamangu. Solid fashion choice. Yes, nataka uniweke sauti. What's with the shirt? He got queer by Todd and Carlos. Yes. Sweet. Do you want audio? Unataka usikie? Audio? Iko na audio ndio, rekea mimi audio basi nisikie. So nice to be out with the grown-up. Sasa wakati na hapo basi hapo nisidi kuongea, waliongea mambo ya Sophie, venye Sophie amekuwa na kadhalika, mambo mawili matatu. Sure, I could teach you. Yes. You teach me how to tap a phone. Hata mimi nataka uweze kunifundisha namna ambayo naweza nikaesa nika trace au basi hapa nika trace basi hapa mari simu iko. Okay, there's something I need to tell you. Mziki kaya kwa. Do you know that? I haven't danced in ages. Yes, sijawahi dance JJ. Correct. Don't. Correct, usikubali. Kumbuka mtoto alimwambia kasiwahi dance ile dance yake inakuwa ni ya ujinga. Unaweza dance? No. Usikubali, lakini jamaa alikubali ata dance. No. Yes. Bas. Sasa jamaa wacha dance hapa yake. Wait. Oh. Wacha jamaa cheze. Oh no, it's happening. Ngoma ikashika. Going to wind up on the Today Show. 20. This looks like the wedding at the end of Shrek. Yes, inakaa ni kama basi hapa ni harusi. Enyewe alicheza vizuri paka manzi akamnoki. Ama Sophie akafurahia basi hapa kulingana fenye. Aba basi alikacheza. I had a lot of fun tonight. Leo nimekuwa na siku njema kabisa. Akaambiwa thank you. Good night. Tuonane. Good night. Kuwa na usiku njema. Enyewe mama yake Sophie akaingia ndani. Na yeye jamaa yetu basi hapa ikabidi basi hapa ndivyo hivyo. Asubuhi siku na iliyoweza kufuata. It can be tricky. Wakati huo. First. Kumbe jamaa yetu amekahara si wezi. Anaongea basi hapa na Sophie. Yes, na hiyo harama uko naye ni ya nini? Akamwambia hata mimi niko na harama niliangukaga. Iko kwa aba basi hapa kwa elbo. Mhm. Katoto kaangalia ile kamera ndio inamuonaga basi hapa kwa ruma mali na kuaga. Was my dad a bad guy? Yes, babangu alikuwa ni bad guy. Mwambie yes. What? I think he made some bad decisions. Yes, nadhani babako alikuwa anafanya vitu singine sio mzuri. Pamoja na uncle. If he helped make you, it couldn't have been all that bad, right? Enye ngeu kuja kufanya hata ukwe mtu mbaya, si ndio? Right. Matt, let's say there's 12 really bad guys and I got to take them down, but I've got a partner. If you divide a dozen bad guys by the two of us. Yes. Tukiwa watu wawili tutakisha ya kwamba na kwa iti bad guys wata tumeweka chini. Unaona tukipata watu sita, kila mtu atachukua watu ama watu 12 tutawapa, kila mtu atachukua wangapi?
You're taking down all 12 and she's cheering you on from the van. Yeah. Sasa alimchongoa na kadeva si hapo mkiana na bam. Anaweza hata hakuna kitu atafanya. Wewe tu ndio utapigana na watu 12. Na kitu kiwa sisi wawili utapiga 6 na mimi nipige 6. Nikumchongoa. Hey, can I ask a favor? Hey, nataka nikuombe tafadhali. My shift. Kama mishe inaonekana tena leo, kazi itanilemea. Shift yangu itaenda basi hapa ni masaa marevu. Kwa hivyo nataka uende basi hapa muangalie Sophie. Na hata ingarao basi hapa uweze kumuangalia mpaka wakati ambao basi nitafika. You got it. You got it. Tafanya hivyo. Sophie naye ndio huyo. Ako pale kwa room yake tu. Mama akafanya kazi yake ni wakati anakuja kurudi rudi basi hapa majioni. Waona? Alikuja kurudi. Na baada kurudi. Mom. Hey mom. This homework, so we make dinner. Yes. Yeah. Kumbe kufika hapa alikuja akakuta tayari paka msosi jamaa ameshapika. Protein shakes and grilled cheese sandwiches. That's right. I got that. Can I talk to you for a minute? Yes, Teresa, kuongea hapa kato? Sure. I know I should have called before I stayed. I didn't expect to walk into this. I'm sorry. Sikuwa na expected itakuwa namna hii. No, you're not in trouble. Kumbe wakati ambapo anaongea, kuna mtu anawarecord. Ni huyu. Anasikia chochote ambao anaongea. This has been a breath of fresh air. Mom, where does this go? Be back. I... Oh yeah, he's toast. Yes, oh yeah, he's toast. Upande wa Berlin, Germany. Clock is... Kumbe basi hapo upande wa Berlin, Germany. Jama yetu Victor aliweza kufika Arasnyowezi. Na akadai kwa masaa 28. Let's go inside. Anahitaji basi hapa apate ile brungo. Tuingie huko ndani tuweze kubonga. Anataka ile plan ambao basi hapa ndugu yake alikuwa nayo. Kumbe wana CIA na wao wamemfuata Victor. Because he's found what he's looking for. Move in. Move in. Ingia ndani shasha. Inaonekana basi hapa watapata ile plan. Maana kile plan ndio wanataka mtazamaji nifahamishe kuwa ni program ambao basi hapa ni ya kuja kutengeneza masira aina ni ya nuclear. Na kwa hivyo unasikia basi hapa kama Victor ameingia kule ndani, inaonekana basi ni kama ile kitu ambacho anatafuta atakipata. Ndio wana CIA wakaamua kuingia kule ndani shasha. Alright. Asante sana. Na usije ukasahau ya kwamba na kwa eti Victor sio mjinga. Victor kule upande wa Ufaransa alikuwa ameona wana CIA. Freeze. Don't move. Lakini sasa mikora waliona hapa kusimama hiyo zi. Kama mbaya wacha ikuwe mbaya. Lakini kutuambia tuweze kusimama hiyo zi. I want him. Ninataka ujamaa wakachiripua. Shteri kama hiyo. Kabla wapate walijiripua. Unaona? Lakini mtazamaji kumbe ni kuenjua walienjua na CIA. Juu waliona basi hapa kumeripuka na eti Victor ameiaga dunia. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba na kwa eti jamaa yetu alipigiwa simu watoke upande wa Chicago Illinois wa kuja paka upande wa Langley Virginia. I wanted to do it here. The operation is over. Yes, your operation is over. Marquez in Berlin. Yes, Marquez in Berlin. He blew himself up. He broom, yani alijiripua. His forensics is sifting through the mess. So the mission's over. Yes, mission imeisha. Longer need to be watching the. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna haja kuangalia hiyo familia. I guess we'll go back to Chicago. Kwa hivyo tumbona basi ukitupigia simu pano wa Chicago tukuje na mizigo. Also be clearing out your desks here. Angalia hii. Oh man, kwani ulipata wapi hii picha? That's kind of what we do. Yes, hiyo ndio kazi mlikuwa mnafanya huko, si ndio? Na hii. That I can explain that. Na hii. Kitu yenye ulikuwa unafanya? That's not the point. One job? Just one job to sit. Kazi moja peke yake muende mfanye. Patara mfanye kazi vizuri mlienda ujinga upande wa Chicago. It wasn't Bobby's fault. I took this. You guys are done.
Wow, and you couldn't just call us in Chicago. Mbona kutupigia simu tukiwa upande wa Chicago tukuje na mizigo? Na sasa ndio unakuja kutuambia hapa. Kwani simu ilikuwa ni shida kuongea kwa simu tukuje nayo? Is email not working? Huh? These are tax dollars. Aya. Sawa sawa. Hata hivyo tena walirudi basi kule upande wa Chicago mwanzo kwa sasa unahitaji wachukue basi mizigo. Alikuja kumwambia Bobby. No. Kuna kitu ambacho tumefanya. Lakini Bobby alimfahamisha vizuri zaidi. Nilikuonya, haukusikia. Waje kufuata hiyo familia, waje kufanya vitu kwa inaweza fanya basi hapo unyume kazi. Cause you're my hero, dude. I liked watching you become a normal person. Good luck. Good luck. Sasa kasi hakuna. Jamaa anapidi basi hapa sasa apige maraundi tu. Ah, ukule upande wa Illinois. Mama alikuja kuchungulia basi hapa alikuta ni nani? Hey. Hey, ni jamaa yetu JJ. JJ alikuja hapa na akamwambia kuja kuambia ukweli ya kwamba yeye alikuwa ni mwana CIA. Na sababu ya kukuja hapa alikuwa na sababu. Wacha mama asikie eti ni wana CIA. Na anajua bwanake alikuwa anga ni guide. Okay. Kate. I really like you. Enyewe nimekulike. You've opened up a part of me that's been closed off for a really long time. Well, let's just say the feeling's mutual. The potentially upsetting news? Walisidi kuingia ndani. Jamaa nataka kumwambia ukweli, kuja nikuonyeshe mahali naishi. Unaona hapa? Mama kuangalia kaona room yake inaonekana, kila mali inaonekana. Kila kitu inaonekana. I'm so sorry. Pole sana. Nini kina nani? Mansa alichomoka na akaenda. Hakuna lingine. Kate. Hakuna lingine. Sasa Mansa amekuja kujua watu ni maspai. Kate. Sasa atafute zile kamera. Iko hapa. Ndio iko hapa juu. God. God. You're good, JJ. You are really good. Yes, you are really good. Your stories. Sophie. Yes, kwa hivyo stories zote hapa ni kwa sababu ya Sophie. JJ? JJ. Sophie, go to your room. Sophie, enda kwa room yako. Wait, mom, don't be mad. Hey, mom, kwani umekuwa mwenye wasiwasi, kwani imekuaje? You knew about this? Ulikuwa unajua hii? Akamwambia ndio. Sophie. Sophie. Sasa unaona kile umefanya? Could you? How good you? It's my job, kid. Ni kazi yangu, kid. Leave, potea. Ina maana ishia. Toka na uende. Kumbe ulikuja hapa ni kazi yako ni kunichunguza. Sophie? I'm on the... Oi. Sasa walikosana na JJ. JJ ile kitu alikuja kufanya ni kununua chocolate kwa wingi na kukula. Ukunako basi Bobby akimvamisha kwamba na kwetu tunafaa tusanye kila kitu na tutoke hapa. Tuachane Kate na mtoto wake aendelee na shughuli zao. Weakness. In your case it ruined your career and threatened national security, but most people do have personal relationships. Not me. Never fish. Sijamalisha ndio niongeleshe. How's he doing? Yes, anaendeleaje? It's so good. Yes, it's not good. Ayuko sawa. In front of a boy. Asking him to love her. It's the saddest movie ever. I used Walking Elsie as a decoy to get to see you. Mm-hmm. I was smart. I was smart. I made this for you. Yes, nili meki... Ama wasinitengeneza hii nikulete. You can keep it forever. Yes, na uweke kwa maisha yako yote. Uweze kuchunga hiyo picha kabisa. Kaumbia basi nitaiweka na nitakuwa nikikumbuka baadaye. Ya kwamba nilikuwa na msichana kama wewe Sophie. Ama tuliyepata rafiki kama Sophie. Ngarao Sophie hakupenda. We're not going to see each other again. Yes, tutawahi onana tena. Jamani mwambia. I'll
I'll check on you from time to time. Itachukua basi hapa kwa muda, lakini itakuwa basi upande wa downtown. I'm never gonna forget you. Na sitawahi kusahau. That's a promise. Sitawahi kusahau. Na hiyo ni ahadi. Takuwa nikikumbuka nilikuwa na rafiki kwa jina la Sophie. Tuliwahi patana wakati mmoja. Hiyo tu inatosha. Mom? Mom, are you okay? What happened? Sophie, go play. Ah, wakati huo huo kumbe maskini jamaa yetu aligongwa. Ai! Manzi kwenda kuangalia akaona maskini. JJ amepatikana namba ya mbovu akiwa maskani ya kina Sophie. Isn't this cute? Little Sophie has a new playdate from the CIA. Sit down. Kuja kaa chini. Just go, Victor. Yes, kwa nini utuachia ni Victor? He's watching us. They're going to be here. Yes, wana CIA wanika hapa wanatuangalia. With some explosive. Akabi wasikiza. With the tunnel system left over from World War II. Uh-huh. Good boy. It's not going to hold forever, but I only need a day. Yes, ni kwa nataka basi hapa nende kabisa, lakini kwa ninahitaji kwa siku ya leo. Kumbe mtazamaji, ulisikia anatafuta basi hapa evidence ama anatafuta yani ile basi hapa program ambao brother yake alikuwa ganayo. Kumbe alikuwa ameiweka basi hapa kwa nini? Kwa umbwa. Hey! Nona, hey! Oh, alikuwa ameiweka kwa umbwa. Ile chain umbwa iko nayo ndio ilikuwa imewekwa basi hapa ile program. Sasa naye Bobby akiwa hapa alifikiria akaona si msaidie, lakini jamaa kwa imfunza venye anaweza katumia silaha, venye anaweza katumia chochote, sababu yeye amekuwa basi hapa ni ni hacker. Ndiye ni mtu wa makompyuta. Yes, huyu nani anatafuta basi hapa ile program. Aliyesa kuipata ikiwa imewekwa basi hapa kwa pen drive. Unaona? Imewekwa kwa pen drive. Bas. Naye Mansi akapata bunduki. Akamochukua magazine. Akamwaga masasi yote. Great, teach the kid. No need to show me any. Yes, yari kwa nafunza mtoto hakunionyesha venye mtu anatumia bunduki. Sawa sawa. Sasa lazima akagua ajue kama ni hiyo. Akakuta ni hiyo. Kwa hivyo ni kuiweka na kuchomoka. Punde spude, hey, ni aje jirani. Akaambiwa tafadhali hapa kuna maongezi ya familia na sisi tumewaletea msosi hapa. Kwa hivyo msitie wasiwasi. Leave now. That's it. Now you've hurt Todd's feelings. Todd. Ah, kumbe waliwanza. Hao wajinga sio majirani, hata wao ni magaidi. Na walikuwa wamekuja hapa kwa sababu nao walikuwa wanataka basi hapa ile Ben driver. How'd you guys know? We'll take that, JJ. Yeah, tunachukua hiyo JJ. For not to put holes in a pretty thing. Yes, tulikuwa hapa kwa hii muda wote tukijaribu kuangalia basi hapa hiyo vidhaa. Na sasa imefika wakati tumeipata, kwa hivyo tupe hiyo vidhaa. Paka Mansa liwauliza, kwani hata nyinyi? Plans didn't hit the market after your husband died. We figured they must be here. We decided to play the long game. No one ever suspected. Tuliamua kucheza basi hapa the long game. Tangu bwanaka aweza kuiaga dunia. Oh no, we're gay. We fell in. Sisi ni magay. Really a cute story. We found out we both have a passion for ceviche and long-range missiles. Oh, and you were good, too. We expected CIA surveillance, but it never occurred to us that someone would actually get involved with their target. But enough of that. The drive. The drive. Tunataka your Ben drive. Araka. Wa kidogo. Una alikuja kaangusha bunduki hapa kimakosa. Personal. Na alikuwa ameweka marisasi kupeana ile Ben drive. Bunduki kaza kupiga marisasi. Juu inateremka kwa stairs. Kaza kupiga marisasi ovyo ovyo. Wa. Popi ni mjinga. We. Wow. Makosa Victor. Pepeta huyo. Akapata ile Ben drive. Chelana. Namna gani? Huyu anataka dogi yake. Kimbia mbio mbio basi hapa JJ. Kufika hapa chukua bunduki speedy speedy. Wewe. I will shoot you. Please botox face. Na nyinyi wote mtawaribu sura zenu zote vibaya zaidi. Pull that trigger. Lakini akaambiwa hata uji kupiga risasi. Are you sure? Marisasi yote kamwagika na magazine. Huyu ajui kutumia bunduki. Maybe. Kama siju kutumia bunduki, sitakosa kitu naesa nikatumia. Wacha niwaonyesha hata mimi niko sawa. Nini anatoa?
Nini anatoa? Oh, iko wapi? Maskini, maskini Sophie naye ameshachukuliwa. JJ, niokole JJ. Unajua ni nini? Inaitwa hand grenade. Natoa safety pin. Na ninasiachilia hapo hapo. Kama tunakufa tukufe sisi wote. Ama mnaonaje? Mimi nimeopeni hapa. Ana wakaona tu tangoja. Maskani nayo. Lipuka ripuka shasha. Wah! Kisha JJ sasa niamfuate basi hapa manake tayari Victor amemchukua Sophie. Niafuate sasa. Didi! Toka barabarani. Get in. Ingia ndani, mamake Sophie ameshafika sasa. Niwafuatane. Wafuate, wajaribu kuona kama Onesmo kamsaidia basi hapa Sophie kumtoa mikononi mwake Victor. Na Victor sasa ameshapata basi hapa ile driver. You're my insurer. Sasa alikuja kumuuliza anko, kwa nini unanifanyia hivyo? I'm not your family. Lakini akaambia sikiza, babako alinisaliti. I'm not your family. Usijaribu kuniambia mimi ni mtu wa familia yako. Mimi ni adui kama ule adui mwingine. Walala. Kule mtaani nako, jamaa yetu JJ ameamua kufuata. Anamtaka Sophie. Anamtaka Sophie shasha. Bobby, you there? Can you get eyes on? Yeah. I just gotta get a lock on the satellite. I'll just take a minute. I hammer and find my iPhone. You're going west on 88. Yes. Akapamisho basi hapa kuna chipira haze kwa simu ya mama yake Sophie. Yani Kate. Kwa hivyo akitaka basi hapa kwa direct. Wawa direct basi hapa na simu yake. Mama yake Sophie. Wa la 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 drive. Yes, in the world stuff. Akaulizo jamaa yetu anaulizo ni kitu gani kiko ndani hiyo drive. Not a good reason. Akavamisha basi hapa hata nikikwambia is not a good reason. Hii haitakuwa basi hapa ni jibu mzuri kwako. Yes, na Emas ni kwa direct kuvamisha mali gari lake Victor linaelekea. Na hao wanaelekea pale pale. Kwa hivyo ikasemekana jamaa anaelekea basi hapa kwa moja kati uwanja ndege ndogo ambaye kwa ile sinyewe hizi ni kama anataka kuiba basi hapa na ndege shasha. Kwa hivyo ni faster. Na ni kweli Victor ameelekea basi hapa kwa moja kati ya airport ilikuwa sinyewe hizi. Kisha na maana aise kupata ndege ahepe kuchomoka hapa upande wa Chicago, Illinois. Wa! Kuna nini? Yes. Let me go. Achana mimi niende. Lakini Victor ni nani? Alimweka ndani Sophie. Kisha kamfahamisha don't move. Usijaribu. Kutoka haras nyewezi. Asha ndege. JJ na amekuja kufika manake ni uwanja wa ndege shasha. Pull on, wacha nipite na UI. Kumbe ukuta ni ngumu. Whoa, not what I expected. Actually, I didn't expect that either. Sikuwa na expect kama kuna kitu kama hicho. Na jamaa kwa nataka kunchongua maadhi. Fanya speedy. Kajipata ndani. Ndege ndio hiyo basi hapa iko karibu kuamka. Kumbuka ndege sio kitu ati inaamka mara moja kama helicopter. Lazima ichukue basi hapa muda ya kutoka raiza. Yes. Kumbe na JJ alichukua truck ya mafuta. Shalala. Ajaribu kumsuia huyu mjinga asija kawa ametoka rachowezi. Truck imekubebea petroli. Lili. Funka mbele. Sababu ndege lazima ikuja basi hapa. Ikikuja basi hapa speed kisha inapata mali ya kuruka. Naona hapa mbele venye kuna kaa. Build a runway at the edge of a cliff. JJ mbele yake. Naye Victor anakuja hili apate nafasi ndege yake liweze kupaa angani. What the wrong dude? Yes, ulicheza na rafiki mbaya. Lakini mbaya anataka ujione venye nitamwangamisha. Sophie, you by me. Usijari. Jamari toa daga. Kuja tu. Victor kuja tu. Katotoka kashindua, unasimamia ndege mbele shita kupitia. Ndege itakupitia vibaya zaidi. Maskini JJ. Sasa Sophie anamuonea huruma. Ndege ndio inakuja. Lakini jamari nama akakata tile ya ile ndege. Kwa hivyo ndege likaanza ku lose balance. Na makosa wakakata pipe. Walikata pipe ya ile mafuta. Mafuta yakaanza kuteremka. You're starting to piss me off.
I shoot this fuel every nitafyatua hapa basi ya mafuta na kila mtu hapa atakufa. Drop the gun. Jamaa kaika chini. Wawekeane mkono shasha. Wa na yote bila kusahau Naro picha letu. Ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Maskini naye Sophie wakati ambao basi hapa alikuwa anarusha miguu aligusa basi hapa moja kati ya button fulani ikapita basi hapa lile ndege liendelee kutambaa. Makosha na mali linaelekea kuna shimo maskini. Mbele kuna fall. The propeller and the fuel tank, it's like all we're missing is Nazis. Stop walking. Start walking. Uendelea kuona kama utasimamisha ndege. Maskina Sophie amefungwa kwa kiti, kwa hivyo hakuna jinsi anaweza kujitoa pale ili aruke hata kutoka juu ya ndege. Ndege inakuja inafagia shter kama hiyo shisha. JJ, kuja unisaidie. Karibia kwa fall. Ui. Alikaribia kwa fall. Kisha gongo kama drama. JJ, maskini Sophie ni kwenda naenda. Ndege linainama chini, kabidi jamaa yetu basi hapa badishta kuja speed yani JJ. Sophie, do not move. You not move. Usijaribu kusonga songa tafadhali. Ngoja kwanza nikuje nikukaribie. Jamaa, kumbuka mtoto amefungwa. Sasa inabidi kwanza mfungue. Hawa basi hapa zile mishipi yalikuwa imefungiwa kwa kiti. Look at me. Nataka uniangalie. Ndege nalo. Chunga sana. Limeanza basi hapa ni kana kwa basi hapa linaina. The plane is gonna fall. Yes. Akafahamisha sasa ile kitu iko. Ili ndege ndio liweze kwa form. Nataka upite hapa kwa dirisha na uhakikishe basi hapa umetoka mbio. You can make it. You can do it. You can do it. Nataka upite haraka hapa paka ufike upande wa juu. Mansi akapata ile drive, akachomoka nayo, yani mtoto alipata ile drive na akatoka nayo. Asante sana. Sophie. Jamaa yetu kaka pana ndege iende. Kamatwa. Alimkamata basi hapa Sophie side kama hiyo. Kisha na unaona basi hapa ile moto ambao basi hapa ndege ilisababisha pale. Stop. Simama hapo. We all take that. Nataka unipe basi hapa hiyo drive. Sweetheart. Just throw it to me and I promise that I'll let you and your new friend live. Yes, ukinipa basi hiyo drive, nitaacha rafiki yako na wewe muweze kuishi. No, Sophie, usimpe. Care about some stupid plans, JJ. Yes, mimi sijali na hiki kitu, JJ. Sawa. Akamvinyia macho. Chukua. Girl. But I lied. Nilikudanganya. Family. Yes, you are not my family. Toka. Mama alikuja hapa. Na jamaa itoka sukumana basi hapa na ile ndege. Kisha JJ akamteremsha basi hapa jamaa. Dick. Yes, fuck dick. Anafahamisha basi hapa the good fly fuck dick. Flight. What ulisema nini? You hear break. I was nervous. Yes, unajua nilikuwa na uoga. Chukua basi hapa ile Ben driver. Thank you. Yes, thank you. JJ, it's gonna blow. JJ, hapa kutalipuka tuende. La. JJ, nilikuambia kwa wakati umemaliza mishoni venye mimi nataka tufanye. Unaona hii gari jalipuka. Sophie, tuende. Please, tafadhali. Nataka tu ulipue ili tutembee slow motion. Na mna hii. Wow. Tutembee slow motion. Tumefanya mambo ya ajabu. Mbona mnatembea namna hiyo? Lakini hii haijaribuka. Twende. Dad. Imekataa kulipuka bana, ndio tutembee slow motion. Okay, thank you. Thanks. Hata hivyo basi hapa nimeshukuru kwa vile tumefanya. Lakini jamaa yetu aliona hapana. Waje tufanye kitu ikiwa real. Akachomoa. Don't tell anyone I did this. Usiambie mtu yote niliwaifanya hivyo, sawa? Nothing. Unataka ufanye nini na hiyo kitu? Wacha nikuonyeshe ninalipua. Ndio sasa tutemeswa mwisho. What? Unataka kufa? Fuck.